everybody bakunzi ba Burundi Kingdom TV turamarukije mwese aho muri hose muri ko muradukurikirana turazi uko muri benshi mudukurikirana aha mu bice bitandukanye iyi ni Burundi Kingdom TV ibashikiriza ibikorwa bidasanzwe muri industry ya Buja Flavour muri 257 canke 257 icyo ndagusaba ubwa mbere ahuri nuko wamanza kugira subscribe kugira ngo uzoze uraba uwa mbere mu kuronka ibikorwa vy'i TV yacu idasanzwe uyu munsi rero dufise igikorwa kidasanzwe mwari mumenyereye twakira abaririmbyi abakomedie n'abandi bose batandukanye ariko uyu munsi dufise uwundi muntu adasanzwe ariko umenye yuko jewe ndakigushikiriza ni formidable étonnable admirable uko ushobora kunyita kose ndashobora kwitaba ariko umenye yuko mugohereza uhereza na able yes sir tugira ngo twakire rero umutumire w'uyu munsi aza kutubwira ibikorwa byiwe asanzwe akora cyane cyane mu mwuga mbeshi mutamenyereye wamaze kuvuka areze igihe hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi muri Buja Flavour muri 257 deka ndamuhikaze amaro cyane amaro urakomeye yes sir muri kano kanya turi ko tuyaganande kuko je ndakuza ariko hari abantu bari ko badukurikirana hajya bifuza kumenya uwo turi ko turayagwa ariwe nire turi ko turavugana oh janitor ibi brown breezy but my name is Ibrahim my really name your real name easy Ibrahim yitwa Ibrahim Ibrahim asanzwe akora iki muri rusange ndumumodo mu modo hariho benshi batabitahura neza turabarundi nk'umurundi ratahura neza mu modo no kuvuga iki on fait ndum mannequin ama ikindi nacho ndum designer na kwagana vika wasani na ndagurisha impuzu yep aravuze yuko agurisha impuzu yambika abaririmbyi uwo mwuga ho baheze igihe kingana gute ubutanguye icyumviro cyo kugira ngo utangure uwo mwuga cyakuje mu gyara since 2019 yep niyo natangura cyakujemye gute cyumviro ho bahari uwo wabonye mu modo abikora nawe uravuga ati nanje nshobore kubikora canke cyakujemo konyekereva politiki kwinjira mu kugira ucobere kwitangura on fait narayejeje amashure nikakosa kazi ya kufanya nikasema kwa nini ni secret kitu chenye kitakuja kunisaidia mimi na kazi mfise me chamfuga sina kazi nikasema acha nitafute kitu chenye kitaniingizia mimi hela so nilikuwa naona watu wananambeti na vapo nikasema kwa nini nisi profite hapa hapa ndo nikaanza kazi ya kuuzisha nguo ya yeah. Inawezekana kama pako mtu mwenye nakuja kwako eti nataka mimi kuvaa ili nipendeze na ukamwambia chukua nguo hizi afu naye akakwambia kama hizi haziwezi nipendeza wakati na unaona kama zinaweza mpendeza wakati kama huo mdu nafika wewe unajisikiaje kama wewe msiliste huyo haujanifikia yani mtu mwenye anakuambia kama mimi nataka hiki na unaona kama ni kitu kizuri sana ya mimi mtu akiniambia nataka hichi na anakichukua kweli haijawahi kunifikia mtu ananiambia hichi kitu akitanipendeza haijawahi kunifikia yani mnaelewana vizuri nao watu kitu muhimu ulichokipata kwa hiyo kazi yako unaona kama hiki kitu kinanifurahisha sana ni kitu gani nadhani kasema kwamba gisi kwanza nauzisha nguo zangu gisi zinatoka ndio kitu ambacho kwanza nachopata mimi namshukuru Mungu nauzisha nguo zangu vizuri nimecreate mamipira nimecreate mipira una can you imagine nimetengeneza mipira 550 ya run Bujumbura yani ya kutetea nchi yangu mipira 550 sasa hivi panabakia mipira 18 hicho ndio kitu kinanifurahisha mimi naona kama kazi yangu iko nafanya vizuri mimi sikutegemea hata kama zitauziwa lakini gisi watu wamepokea vitu vyangu naona zinatoka najisikia furaha sana mpaka na furaha nasikia tu nitengeneze nyingine kwa gisi watu wanapokea kazi zangu ya Yes bakunzi ba Burundi Kingdom TV mwamaze kumva yuko twamaze guhindura n'uri rimwe ko twumvise umengo ikirundi kiramugora gakiye gake nce gituma byabaye ngombwa dushobora guhindura uri rimwe kugira ngo dushobore kumworeza ariko ndazi yuko abarundi benshi nabahinga kandi turi muri East African Community ndazi yuko muze gushobora gutahura umusani gani umufanyia kazi ya kumuvalisha na ukashikia kama mimi niko hai Nadhani kasema msanii umoja lakini mwingine sizi nikamtaja nadhani kasema ni Berry Music tena Berry iko hit ya iko hits ameniita kanambia mdogo wangu naona unavaa poa ameniandikia niko na text zote ziko hapa mdogo wangu naona unafanya vizuri nadhani kapendelea kwenye video yangu univike nimesikia ilikuwa video gani ilikuwa tonight wewe ndio ulimfuatia mavazi siwezi nikasema zote no lakini baadhi ya nguo zingine amevaa ilikuwa ni mimi naona kama blaza anafanya kazi nzuri kwa hiyo kazi yako unafanya kitu gani unapenda au unataka au unahitaji kufikiria mo katika ndoto zako
Kitu chenye nataka kufikia, mimi ningependelea kwanza kitu cha kwanza, watu kwanza wa support, waamini kwanza kama Burundi tuko na talent. Mimi ni, ndoto yangu ni kuja kwanza kufanya kitu chenye kila Mrundi atasema upe chali kwa gana ndoto. Ya, kwanza nimeleta mipira yangu, kwanza hicho ni kitu cha kwanza kwanza nimefanya na nakichukulia poa. Na mimi ndoto yangu kwanza ni kuja kusaidia wale watoto hawajiwezi. Mimi nasema kila siku mimi nataka nisaidie wale watoto hawajiwezi. Unasikia? Na mimi nataka nijulikane. Sijakuwa na jina kusema eti nijione, no, sijakuwa na jina, bali nataka wale watoto mimi niwasaidie. Ndio maana nataka nipate ili nisaidie na mimi. Yaani bavuga gute ingarukocha. Bavuga yuko ineza YouTube yingi. Yeah, yani mimi nataka ni kuje ili na mimi nitoe wengine. Kama gisi na mimi wamenitoa na mimi nataka nitoe wengine. Yeah. Wakati ulishaanza hiyo kazi kufikia muda, pako mtu mwenye unasema kama ni mtu mwenye unaona kama hana pesa, hana nguo za kuvaa, ushampatia hiyo hicho kitu kumsaidia ili naye apendeze kama wengine? Sijamfanya wasaidie, bali mimi kazi zangu, ngoja nikwambie. Kazi zangu mimi kuna watu. Kuna watu na wenyewe na kwaga ni warafiki zangu mimi, na kwaga nawapa nguo na mbivi kwa sababu mimi napata, na huyu acha nikusaidie upate kupitia njia ya kuchukua hii nguo uuzishe bei kaza na wewe upate zako ili usaidie na wewe upate za kukusaidia. Ya, ndio hivyo. Yani mimi nataka gani tu mtu yuko chini na mimi nimpandishe kwa sababu mimi nishapata kidogo, acha na wewe upate. Ya, kwa hiyo kazi siku, kuna kitu ambacho sikikufahamu. Kwa hiyo kazi unafanya, mtu anakuja anauza nguo ama kuna mwenye anakuja unampatia nguo anaweza kufanya kazi zake na kuletea nguo zako? No, nauza. Nauza tena mimi siuzi nguo zile unasikia nguo za Tanzania, nauza nguo za Turkey. Yeah. Unauza. Original. OG bro. OG. Yeah. Wewe ni model. Yaani styliste. Unachuluza mavazi, unapatia mavazi wasanii ama mwingine mtu mwenye anataka hiyo kazi. Mtu ambaye anapendeza anakuaga na valage kivyako? Hilo ni swali ligumu boss. Hiyo swali sijugi sinazani. Akiwa huko modo ndo kazi yako. Mtu ambaye unaweza kusema eti huyu mtu mimi namuona kama anavaa vizuri, anakuwa anavaa aje? For example, nikupe kwanza mfano kwangu mimi. Mimi nadhani katoka nyumbani nimevaa kaptula fupi na kiatu. Naona kama sikuvaa kitu, lakini watu wataniambia mbona umependeza sana. So siwezi nikakuwa najua mwili wako ye eti kama huo. Lakini wewe gisi mimi nakuona niko na style yenyewe, mimi naweza nikakuvika wewe. Na ukasema ya kama mimi unaniona hivi gisi navaa, unaona kama kitu ambacho nakosa. Unaona kutoka kwa kiatu, pantalo na hii shemizi. Unaona kama kitu ambacho nilineglige ni kitu gani? Kwanza umependeza kwanza ni. Asante. Umependeza kwanza alafu kuna kitu chenye mimi sijaona, yani ningekufaa paka ungesema mdogo wangu nimefurahi sana. Kuna kama kitu gani? Hicho tutakiongea inbox. Hapana, tuko na mafans pale wa TV. Yani wataka kufahamu kitu gani formidable ambacho angekivaa na mavazi yake akawa vizuri, yani akapendeza sana mno. Kwanza shati lako alijanibamba. Shati lako alijanibamba. Wewe ungekuja kwanza unishore shati lenye litakuika fresh. Shati lako kabisa alijanibamba. And then hata pia mkaba wako hujanibamba. Ananipona brother. Sikukuponda. Wewe umeniambia niko kwambie uje inbox tuongee lakini. Lakini sawa, ni sawa. Ni sawa kweli. Katika wasanii wa hapa Buja Flavour kuna wasanii wanavaa vizuri na wakapendeza. Kijako, ni vizuri msanii kupendeza na mfuko hakuna kitu? Kwa sababu kuna wasanii tunaona barabarani wanatembea wanavaa vizuri. Wasinambia kama na wachana sikuachana, lakini kuna wasanii wanavaa vizuri kabisa, lakini ukisikiliza habari zake hawana hata kitu mfukoni. Kivyako ni aje? Sijui sinazani kasema uko msanii. Akiviko? Yep. Msanii kwanza inabidi ujibrand. Unajua, ujishike poa. Hata kama una kitu sio lazima ujioneshe. Sisi mimi niko modo. Sina kitu cha kusema ngo niko na kitu, lakini najibrand vizuri, najua kujishika poa. Nikienda fasi siwezi nikakosa pesa ndogo. Msanii kujishika eti hauna pesa, hauna pesa. Labda ndogi si Mungu amekujalia kama una pesa,
inabidi sasa utafanye kazi yako ili pesa uzipate, sijui unasema. Hapa niko nasema pako mtu unaweza kuona barabarani anapendeza vizuri, lakini mfukoni biko sana mwasanii wa hapa Buja Flavour. Pako msanii unaweza kuona eh huyu msanii anapendeza sana, na mfukoni hakuna kitu. Iki kitu ni kizuri mwa industry kivyako kama modo. Mimi kama mimi sio poa. Sio poa kabisa. Yaani mtu avae vitu ambavyo vinastahili na pesa zake. Yeah. Ndio fresh. Ukiangalia mazingine inchi, pako wenye nafanya kama hiyo kazi yenu, nyinyi kama mamodo wa hapa Burundi, mnajitia mafaku katika fasi gani? Yani mplace gani? Mkiangalia gisi wengine wanafanya mazingine inchi. Nisikilize. Mimi nimekusikia lakini sijakuelewa vizuri, lakini mimi ningekwambia kitu. Unajua nilikuwa gani nataka ni create kitu hapa wa modo tu ni kama kitatusaidia. Nilikuwa gani nataka nifanye kitu tuitani wa modo, wale wa stylish, I mean wa stylish, wale watu wanavaa poa na wanauzisha nguo. Nikataka ni wakusanye ni waite tufanye kitu, hata Rwanda ituitishe tupate na sisi tuone kama tutapata. Si wa modo, si wa stylish wa Burundi, hakuna kitu tunapata mzee wangu. Hicho ni kitu uelewe. Kama sio au akimu nauzishe. Tunauzisha yap, lakini sio zile pesa zenye sisi tunataka. Mm. Unajua maana stylish bro? Mm. Stylish ni pesa kama gani? Wanafaa kutupa na sisi valeur. Mm. Unasikia? Mm. Sisi tunatumika kazi kubwa bro, mm, lakini hatuna awatupi ile valeur. Mm. Yaani kama wewe mwenyewe au GP valeur au hizo akakupa valeur sasa. Mm. Ndio maana kwa gana natani create kitu chenye tutaitana si wa modo. Mm. Tutizame kitu chenye kitatusaidia tufike Rwanda tuitishe juu. Kiangalia mimi nilikuwa nafanya kazi ya umanke Kenya, kipindi niko Kenya. Ulianzia Kenya hiyo kazi? Yep, nimeanzia Kenya ndo nilikuwa niko manke. Mm. Afu kaingia hapa Burundi kuendelea hiyo kazi. Burundi nimeifanya kidogo lakini nikaona silipwi. Mm. Niko napoteza mimi ndo najipoteza afu hakunisilipwi. Mm. Kenya lakini nilikuwa nalipwa pesa ndogo lakini nazipata, lakini hapa silipwi. Na unaona kama hiyo kazi ilianzia Kenya na hapa Burundi ukaifanya. Na ulikutana kwa nchi ya Burundi pako wengine wanafanya hiyo kazi, wewe unajitia mfasi gani? Ukiangalia wengine wanafanya hiyo kazi kama ya hii Burundi, unawazidi nini kama wewe modo, kama wewe kivyako, kitu ambacho unawazidi wengine ukiangalia kisi wanafanya kazi zao? Siwezi nikasema nawazidi, bali nadhani kasema niko na bidii tu. Mimi niko na bidii, lakini siwezi nikasema eti namzidi mtu fulani. No, niko na bidii. Ya, na bidii yangu ndio inanifanya mimi nakuwa mbali na watu wananisupport. Ya. Katika hiyo kazi yenye unafanya, inawezekana kama pako mashida yenye nakutana nazo. Shida gani mnakutana nazo mwa hiyo kazi yenu ya modo? Amna shida yenye unapitia, unakutana, unampa mtu kitu chenye unauzisha, unampa alafu akurudishi nacho. Unajua kama akibelele kupatie? Beri mine yetu na jansi. Umesikia nimemsema huyu ni msanii wangu na nitaendelea naye kufanya kazi. Ya, lakini unakutana kitu chenye unapitia kitu kigumu, unakutana unafanya mtu mnasikilizana ni hivi na hivi. Alafu unakutana kuletea tena hicho kitu. Inakuwa inaumiza sana kitu chenye unajua umefanya gharama wewe. Alafu mnasikilizana hivi. Afu ukimtext unakutana kujibi. Inakuwa inauma. Ya, na sisi tunapatia hapo bro. Yeah. Ndio kazi. Yes, bakunzi ba Burundi Kingdom TV mwamaze kumva igikorwa kigeze, yamaze kutubwira ibikorwa akora ukuntu yatanguriye muri Kenya, Nairobi akazangaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, yavuze ikibanza yiha mu Burundi, yavuze ukabona akano kazi gakorwa mu Burundi ndetse no mu mahanga, aravuga uko abigereranya, kandi yanavuze yuko amaze kwambika n'abaririmbyi batari bake, aravuga yuko hari haba dashobora kuvuga izina ariko mu buryo ashobora kutubwira izina, yavuze umuririmbyi kararuka neza ari we Belly Music umwanditsi w'indirimbo Melana, yavuze yuko yamufashije mu ndirimbo aheruka gusohora nshasha ya video. Mwumvise ibikorwa byiwe rero turi kumusozo kugira ngo dushobore kurangiza neza. Brother, Burundi Kingdom TV ilikufanyia kazi ni promotion kama zingine. Kuna watu wengi wataona hii interview na watatamani kukuona ili wachukue nguo kwako. Kitu gani naweza kuambia viongozi wa ITV ya Burundi Kingdom TV sasa hivi? Cha kwanza nawashukuru kwa kunitafuta, sio kazi rahisi. Najua za meona kazi zenye nafanya mpaka mmeamua kunitafuta, nawashukuru sana. Ama nawashukuru na watu wenye wananisupport. Mungu awajalie. Muendelee tu kuona nitawapa vitu vizuri, na mimi kazi zangu nazichuza online.
sijapata uwezo wa kufungua duka, niko nafanya kazi zangu online na wanazipata kweli. Naona nikifungua duka itakuwa kitu kikubwa sana. Waendelee tu kutizama Burundi Kingdom TV. Msisahau kusubscribe kwenye TV ya Burundi Kingdom TV app. Na muende mka follow EB Brown Breezy. Ndio Instagram. EB Brown Breezy. Yes, bakunzi ba Burundi Kingdom TV canke BK TV, ikiganiro kigaruke ngaha, mwumvise ibikorwa vyiwe, natwe tuvuze duti kora subscribe kuri channel yacu ya YouTube kugira ngo muze muraronka inkuru zidasanzwe kuri TV canke muze muraba ba mbere mu gukurikirana ibikorwa bidasanzwe kuri TV. Murakoze cyane. Yes sir.